Unaeza kubalia msichana akunyonye damu. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Niaje. Tumepungukiwa kidogo kwa ofisi. So wametuambia tuongeleshe watu kama watakubali kutudonetia ni sawa. Donetia damu. Tuko nataka damu kidogo. Kama unaweza kubali tunyonye kidogo. Kidogo tu. Hapana. Ni kidogo tu. Kidogo tu. Na nyonyesha siwezi kubali. Hapana. Kidogo. Tunataka tu kidogo. Hapana, usiende. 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 Ona. Mfuate uchukue damu yake. Azim, tuko nataka some donation ya damu. Na atutolee hospitali. Sisi pia tutumiangi ile dawa yenye imetoka kwa hospitali. Tunaweza tuma tu kitu inanyonya damu kidogo alafu tunakulipa. Naweza kupatia, angalia, moja kidogo, ona. Hii, cheki. Uko poa? Hebu kidogo. Kuna venye tulikuwa tunataka utusaidie. Tunataka utusaidie na stani, utatusaidia. Gani? Huyu ndo mkubwa wetu. Na mimi ndio ofisi imenituma nifanye hiyo function. Function gani? Kama unaweza kubali kutusaidia damu kidogo. Damu tu. Tafadhali tumeishiwa. Baba. Mko poa? Yeah. Mko smart? Yes. Mimi nilikuwa naomba kitu. Nilikuwa naomba damu kidogo. Msiogope. Tuko nataka damu kidogo. Tafadhali, baba. Wewe kwa ile kamera pale. Unaweza kubalia msichana kunyonya damu. Run. Wewe kwa ile kamera.